Brazil, I wanna fuck your titty. Limit ya pulize mwagieze kango machingli. As a gara mika majamanski Tifi, nacheza kiroro, nacheza kiwima. Naza fika, hey. Nyadisi estima, tiyo kiwandani lazi kukikwa chupika. Chomo kibandaski chapotondon. Naza jipa, rada na matenge. Putezo matenge, choma nge kamenje. Chafikisho stenge, fitet na kimbiza non. Kimia swimi. Sikilia DJ, kidogo. Ati nini? Kidogo. Peleka na drrr. Nimeombwa. Peleka na taratara, sleta pa matiru. Nimeombwa. Trio mio peke yake. Yeah, yeah. Aje kwa jukua wakati ya naimba, agote na baba ngumi moja. Najua ngumi ni mbekse, lakini trio mio peke yake. Yeah. Majimaji, yes, leta trio mio hapa. Uh-huh. Majimaji, leta trio mio. Kimbia hapa juu trio mio, wewe ni mwepesi. Wewe peke yako. Kimbia, kimbia trio mio. Na picha hii itakuwa kwa gazeti zote za kesho. Tafuta wa babas, tuna plan picha yetu kumbe uko along. Mshani safari ni na red along. Neombe trio mio apewe nafasi ya kuja kwa jukwaa. Karibu sana na iko mikrofoni. Kwa jukua nataka ugote babare. Chukua hiyo mic iko kwa jukua. Byron baby. Maisha ni anga. Twende kazi trio unikotea babare. Napendeza kwangu. Yeah, yeah. Washukulika na kwako. DJ pulo, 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 pulo. Pulo. Aha. Aha. Thank you so much, Manze, and I appreciate sana for giving me this chance, Manze. May God bless you. Naomba tu gote babare ngumi moja. Ngumi moja. Ndiyo iyo wapiga picha wote. Iyo ngumi ipatikane tena, nataka wapiga picha muipate. Ninaka kitu kombo shongu telefon. Kuja na mapitu vidosho makorazon. Chucha chipo mwitu na posho na choma. Asante trio mio. Niombe tuendele na alibi na susu mila. Tunacheza kama sisi. Alafu nkupa trupas cheza kama Lewandowski. Ivo ndosu cheza mjini. Asante DJ. Susubi alimila kwa dakika moja tufunge awamu hii ya burudani. Wangapi wanakubali rada ni rao? Yeah. Baba ako sawa, yeah. Yuko sawa? Sikia utapu. Tuende kazi susumila. Sikia. Wakichomo wanachomeka kule. Wakibandu wanabandika kule. Wacha baba tambaye. Mambo vipi? Tuende kazi DJ. Yeah. Nairobi weka mikono hewani. Weka mikono hewani. Upande usijaona weka mikono hewani. Inaleta raha DJ Twenzetu.